kununua kwenu tata ambazo za tani tano kama gari 12 na tunategemea kuongeza gari nyingine 5. Zinakwenda vizuri na hazina matatizo yoyote. Gari aina ya tata, kwanza ubora wake na uzuri wake, hata kwenye gear river haisumbui, haina mikwaruzo, na pia ina uwezo mzuri wa kubeba mizigo. Gari hizi hazipatagi moto hata kama unapandisha mlima, na gari hizi huwa hazichemshagi. Na swala la upepo pia ziko sawa, na swala la breki nazo pia ziko sawa.